Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2022. Natumai ya kwamba wiki yako inakuendea vyema na ya kwamba mwezi mpya umeanza vyema. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi cha Tamrini ambapo huwa tunaangazia masuala mbalimbali kwenye sehemu hii ya mahojiano. Na leo hii mtazamaji, kizingatio ya kwamba wiki hii tunatarajia wanafunzi waanze likizo ambayo itakuwa ya takriban wiki 7. Tutakuwa tunazungumza kuhusiana tu na yale maadili ambayo wazazi wanastahili kuyaweka miongoni mwa watoto wao, hasa wanapokuja nyumbani baada ya kuwa shuleni kwa muda mrefu. Na hivyo basi tutakuwa tunazungumza naye John Kavitha ambaye ni mshauri na vilevile ni mchungaji. Tutakuwa tunaangazia hayo yote kwa kina. Hivyo basi mtazamaji, ikiwa una maswali yoyote au maoni yoyote, unaweza ukawasiliana nasi pale kwenye Twitter @KBC Channel 1 @NancyOkware. Mie naitwa Nancy Okware, na mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Na basi moja kwa moja tukianza, karibu sana mchungaji kwenye studio zetu. Pengine tunapoanza tutuzungumze kuhusiana na likizo ambayo tunatarajia kwamba kuanzia hapo kesho wanafunzi watakuwa na rejea nyumbani baada ya likizo. Na hasa tuangazia kwamba katika siku za hapo awali, miula iliyopita, tumekuwa tukishuhudia wanafunzi wanafunga kwa wiki 2, lakini sasa hivi tunatarajia wanafunga kwa takriban wiki 7. Asante sana Nanzi, nashukuru sana kuwepo hapa, na nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi kama hii ambao tumepewa. Na kama vile umesema, naitwa John Kavitha. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambapo watoto wetu tayari washaanza kwenda nyumbani. Manake wangu kwanza nimemwacha amefika kwa nyumba, kwa hivyo tayari wanafunzi washaanza kuingia nyumbani, na ni vizuri sana wazazi wawe wana maadili ya vile wataweka watoto wao msimu huu wa shule zimefungwa. Kwa sababu wakati mwingi walimu wanatuachia watoto, wanatuletea watoto wakiwa vizuri, wakiwa wamewatunza, lakini sisi wazazi tunaacha watoto wanakaa vibaya, wanaharibika wakienda pale. Walimu hata wakati mwingine hawatuamini, ndio sababu unaona hata wanasema lazima wasichana wapimwe kama wana mimba na mambo kama yale, kwa sababu sisi watoto ni kama sisi wazazi ni kama tumeachilia jukumu letu kama wazazi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka kuongea kuhusu malezi wakati huu ni kwamba mzazi ukiwa pale nyumbani na mtoto au watoto wako, ni lazima uchunguze kabisa vile watoto wako walivyo, wanashinda na nani na wanaendelea namna gani. Najua wakati huu au kipindi hiki ni kipindi ambacho Wakenya tumeshikana sana. Every Kenyan is busy. Tunaongea tunasema we are busy. Kila mtu ako kazini anatafuta, yani hatuna wakati wa watoto wetu. Na kidogo ninalaumu wazazi kwa maana tunaonelea ni kama hatuna jukumu sana wakati huu Kenyans ya kutunza watoto. Manake unapata mtoto akifika class 4 ni huyo boarding school, akitoka standard 8 ni huyo secondary boarding school, ni huyo university. Hatuna wakati kabisa wa kuishi na watoto wetu. Unajua wakati tunaongea juu ya malezi bora naweza sema ni ile hali ya zile tabia zako nzuri kuziweka ndani ya mtoto wako. Yani transferring your good morals to your child. Yani ile tabia yako nzuri unaiweka kwa mtoto wako. Na jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana hapa Nanzi ni kwamba watoto ikiwa tabia yako si nzuri, je, watoto wako watakuwa namna gani? Kwa hivyo ni lazima mzazi kwanza wewe uwe kama kielelezo kwanza. Yani umuonyeshe mtoto wako njia kwa kuitembea ile njia. You show the way by walking the way. Si kutunza mtoto ama kumwambia mtoto haya wewe unafanya yale, unakuja nyumbani kama umelewa, tabia mbaya, na unataka mtoto wako awe mzuri. Hivyo basi tatizo linaanzia pale nyumbani kwa mzazi. Manake mtoto anapomuona mzazi kile ambacho anafanya anaiga vile vile. Anaiga. Na wengi wamekuwa juliza ni kwa nini watoto wanapokuwa shuleni pengine wanakuwa na nidhamu. Inaonekana ni kana kwamba watoto wameachiwa kwa wale walimu. Manake walimu pengine wana yale maadili ambao wanaonyesha wakiwa shuleni, lakini mtoto anaporejea nyumbani unasema ya kwamba mambo yanakuwa mambo ni tofauti. Tofauti kabisa. Mzazi anaingia nyumbani amelewa, tabia zingine ambazo sitaki kuzisema hapa. So unapata mtoto anahiga mfano mbaya. So, kwa hiyo kama wazazi nataka kuongea sana jambo hili, ni aseme mzazi ni la
lazima uwe mzazi mzuri, uonyeshe tabia njema kwa watoto wako. Maana watoto wakati mwingi usoma kwa kuhiga, they learn through emulation. Kwa hiyo wazazi, ninaomba tuwe wazazi wazuri na tuweke haya maandili au tabia njema kwa watoto wetu, kile ambacho kiko ndani yetu, hiyo ndio malezi bora. Kwa hivyo Nanzi, jambo la kwanza nataka kuongelelea kuhusu ni lazima mzazi uchukue nafasi yako. Maana ni kweli Kenyans tuko busy, kila mtu anatafuta, lakini pesa ambazo tunatafuta sana sana unatafuta ni kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili yako. Kama ni kutafuta kwa ajili yako haungekuwa, yani hatungekuwa sana sana tunatafuta hivi, lakini tunatafuta ili kwamba baadaye watoto wetu waishi maisha mema. Sasa Nanzi, tusipowatunza watoto wetu, tusipowafunza nidhamu, tabia njema, waharibike, wawe mamuluki, wawe ni watu wa bangi, hawa watoto watakuja kuzaidika namna gani? Hata tukitafuta fedha na hatujatunza tabia zao, mambo yatakuja kuwaje baadaye? Kwa hiyo ningependa kuhimiza wazazi kwamba tuchukue muda, at least one day per week, chukua muda wako vizuri, keti chini na watoto wako, ongea na wao vizuri sana, na ikiwezekana kila jioni ukifika mapema uliza watoto wako wameshindaje. Tunawaulizaje? Kuna mambo matatu huwa tunauliza watoto wakati umefika nyumbani. Huwa tunafunza kwamba uliza mtoto umeshinda wapi leo na akina nani au na nani mkifanya nini. Hayo mambo matatu, umeshinda wapi na nani mkifanya nini, 3WH in English, where, with who, doing what. Hiyo ni jambo ambalo mtoto, especially wale watoto wadogo, watafunua moyo wao vizuri, watakuelezea kila kitu, na kama kuna jambo unashuku pale, basi utaweza kulirekebisha. Lakini kwa wale ambao ni wakubwa, wakati mwingi huwa wanachenga kidogo. Na ndio napenda kuhimiza wazazi kwamba lazima nasi tuwe na hekima kama wazazi. Maana kizazi hiki Nanzi ni kizazi ambacho kiko mbele sana. Yaani unapata hekima yao iko juu sana. Mzazi amenunua video ama si tuseme CD zile za watu wazima, na ameficha mahali kabisa, manake ni ya kutazama yeye na mzee wake. Lakini mkienda kazi, nataka kukuhakikisha mzazi, hiyo video huwa inaangaliliwa yote kabisa, na inarudishwa vile vile tu ulikuwa umeiweka, kila kitu mahali pake, vile uwezi shuku kama kuna jambo limetendeka. Kwa hivyo, lakini pengine mzazi atafahamu aje ya kwamba huyu mtoto anamdanganya, manake kama ulivyosema watoto wa siku hizi wamekuwa wale ambao anaweza kudanganya, akikuangalia ndani ya macho na hutafahamu ya kwamba anakudanganya. Kama mzazi, manake umekuwa na huyu mtoto kwa miaka mingi, ni vipi ambavyo ukimuuliza swali utafahamu ya kwamba kweli hapa kuna tashwishi, ni kana kwamba huyu hasemi ukweli? Ndio sababu nimesema hivi Nanzi, kwamba wazazi lazima tuwe mbele ya watoto wetu. Ndio wanaiona wako na hekima, lakini lazima tuwe mbele sana. Jambo la kwanza ni kama uko na wifi kwa nyumba, unajua mtoto wako vile ana chat, kama ni YouTube, yale mambo anaangalia pale, lazima uyachunguze mwenyewe. So utayachunguza aje? Kuna mbinu unaweza connect kwa wifi, ama kama ile simu yao wako nayo, una connect kile wanaangalia. Mimi kama hivyo unaona Nanzi, hii simu yangu, kile watoto wangu wanaangalia kwa nyumba, huwa nakiona na hapa, kile wanafanya chote na kiona hapa. Kama kuna unajua wanapenda sana mambo ya Bahati na Diana, so wakiangalia huwa naona tu na naendelea kufuata kile wanaangalia. So nikiona kitu suspicious huwa na wakoshen. Number 2, unapoongea na watoto machoni, macho yao yataweza kukuambia kama mtoto anakudanganya. Number 3 ni mabadiliko ya tabia, unaona vile mtoto anakujibu, unaona vile mtoto amelala sana, ama mambo kama haya, utaweza kuelewa kama mtoto wako ako sawa ama kuna shida inamsumbua mahali. Kwa hiyo wazazi lazima tuwe na urafiki kabisa na watoto wetu. Na tunapoongelelea jambo hili Nanzi, nataka kuomba hivi kwamba Kenya sana sana tumeongea kuhusu girl child sana sana, tukasahau boy child. Tumeweka mtoto wa kiume kando sana, na sasa tunaangalia sana sana msichana, kusahau kwamba huyu kijana naye
Kwanza mimi naweza sema sana sana kama mwanaume tunafaa kuzingatia watoto wa wanaume. Maana mtoto wa kiume akiharibika itakuwa ni vigumu sana kumrejesha. Kama vile mtoto wa kike, unajua sana sana watoto wa kike ulindwa na mambo ya ngono hivi. Akipata mimba unaweza kumrekebisha tena, unaweza kuchukua mtoto baada ya kujifungua umchukue mtoto na uendelee na kumlinda msichana aendelee na masomo. Lakini kijana akifuta bangi, akili ikuwe punguani, utamsaidiaje tena? Itakuwa ni ngumu sana kumregesha. Kwa hivyo nataka kuomba kwamba wakati tunaongelea mambo haya, pia tuangalie watoto wa kiume, boy child. Mm-hmm. So unaweza sema number one boy child and two girl child. Naam. Tukisalia tu kwenye hiyo kauli kuhusiana na kumchunga ama kumlinda yule mtoto wa kiume, ningependa tuangazie masuala ya familia ama familia jinsi ambavyo ilivyo. Manake kuna wale wazazi ambao utapata ni mama pekee ambaye anamlea mtoto wa kiume, na kuna wale ambao wanafanya kazi njema, unapata ya kwamba amemlea yule mtoto amekuwa sawa kabisa. Lakini kuna wale ambao unapata ni mama pekee, hakuna baba, lakini mtoto wa kiume amemlemea. Hapo mama kama huyu atasaidika vipi ili angalau naye amsaidie ule mtoto? Pale kuna changamoto. Lakini huwa naambia wale ambao ni single mothers ama widows, huwa nawaambia ukijipata huko kwa nyumba wewe na ni mzazi, falia trosa na skirt zote mbili. Yani uwe mwanaume na pia uwe mwanamke katika nyumba. Maana mtoto yule usipokuwa yani na ukali kidogo kama ni kijana, kwa kweli mambo yanaweza kwenda vibaya. Lakini pia na hayo niseme kwamba tuna makanisa, wale ambao si wa Kristo tuna misikiti. Kuna najua kuna wachungaji ama mashehe ambao mnaamini kabisa, unaamini huyu anaweza zaidia mtoto wangu kabisa. Pia wakati kwenda mwingine, kwa unampelekea mchungaji au mshauri aongeleshwe pia na afunzwe mambo mengine. Manake kuna mambo ambayo wewe kama mama utaweza kumfunza yule mtoto. Kwa hiyo ni lazima umpeleke kwa mtu ambaye unaamini kabisa. Na niseme hivi, unapopelekea mtu yeyote yule mtoto wako, uwe umemchunguza kabisa na umemwamini. Maana siku hizi unapelekea mtoto wa kike, unampeleka kwa angoli yake ama unampeleka kwa shushu, unaenda kupata ameharibiwa huko. Badala ya kulindwa, badala ya kupewa mafunzo, mtoto ameharibiwa. Hata nimeona wachungaji kama mimi, unaletewa mtoto wa kike na unamuharibu. Ama unaletewa mtoto wa kiume, nafikiri umesikia mambo hayo. Umeletewa mtoto wa kiume na badala ya kumfunza, yani unamfanyia counseling mpaka una kanzo. Hivyo basi lazima wazazi wawe makini wanapowapeleka watoto wao. Unapopelekea mtu mtoto wako, yani uwe ni mtu ambaye umemchunguza kabisa na ukamwamini. Na tuzungumze kuhusiana na demokrasia katika ulezi. Maana katika siasa kuna demokrasia ambapo wale walio na sauti nyingi zaidi inasikika zaidi. Lakini katika familia na malezi unapata ya kwamba hapo awali mzazi alikuwa akisema amesema. Lakini siku hizi unapata kuna wale wazazi wa kisasa, watoto wa kisasa wamezoea kuitwa baba. Anaambiwa wewe utaki hivi ni sawa. Tuzungumze kuhusiana na athari ya demokrasia katika familia. Kweli kabisa. Nanzi, hii jambo ni la kweli kwamba kuna watu ambao siku hizi wamechukua hili jambo and they are doing in English what we call overbabying their child. Yani wanalea watoto vibaya sana, kanaitwa kamami kababa, yani hawezi guzwa, analala hawezi amushwa vile anataka, ataamka tu akunywe chai arudi tena kwa kitanda na mambo mengine kama yale. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, ni kama mzazi, ikiwa unataka mtoto wako awe mzuri, mfunze mambo ambayo tunaita responsibilities. Mpe mtoto wako kazi, lakini si ile kazi kama ya unyanyasaji. Nafikiri unanielewa. Kuna yale mambo ambayo wazazi ambao tunawaita dictators. We call them bosses. Yani in the house we find that wao ndio wakinena kitu, akifika kwa nyumba hivi akinguruma kila mtoto anaenda kulala. Those are dictators, we also call them bosses. Lakini mzazi wa kweli ni yule ambaye anapendana na watoto, watoto wanampenda, naye anawapenda na anawapa majukumu. Fanya hili, ukimaliza ufanye lile, ukimaliza fanya lile, alafu ukitoka hapo utataka kwenda wapi, amuelezee. Ukimaliza hiyo basi unaweza kuenda pale. Mpe directives, usimwache hivi tu, usimwache hivi, utakuwa unaharibu mtoto wako. Maana when you don't, wakati haufunzi mtoto wako responsibilities, basi
umeharibu na umeanguka kama mzazi. Mm-hmm. Yale yani mafunzo mema haumpi kabisa. Umemwacha mtoto na ataenda kuharibu. Na wanasema asipofunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu upo. Ukimwacha hivyo utampata tu kwa mambo mengine na hasa hasa kwa mitandao. Tuangalie sana watoto wetu kile wanaangalia kwa mitandao. Wanafunzwa mambo mabaya sana. Kwa hiyo mzazi lazima awe na muongozo kabisa. Sasa mtoto wakati watoto wao siku hizi wanalilia demokrasia ni wale ambao they are overworked, yani unapata mtoto amefanyizwa kazi sana, amechukuliwa kama sijui nini. Wakati huu watoto wamekuja tuangalie urafiki wetu na wao, wape kazi ile ambao wanaweza, alafu wape muongozo. Hivyo. Kwa sekunde 30, kauli yako ya mwisho kwa wazazi wakati una hata watoto, zungumza hata na watoto. Mm-hmm. Wanapowasiliana na wazazi wao pale nyumbani, hasa wakati ambapo wako katika likizo, kwa sekunde 30. Okay, asante sana. Jambo la kwanza niseme wazazi, ninashukuru Mungu kwa sababu jambo la kwanza ambalo tunaweza fanya ili tubarikishe watoto wetu ni kuwaweka katika misingi ya dini. Weka watoto wako katika misingi ya dini. Na jambo la pili, tuwaombe sana. Maana maandiko inasema, isipokuwa ni Bwana ujenga bure, basi ujenga nyumba, waijengao ufanya kazi bure. Kwa hivyo, ni lazima tuweke watoto wetu katika misingi. Na kumbuka ni Biblia inasema hivi, katika kitabu cha Waefeso 6, number 4 ama verse 4 inasema hivi kwamba nanyi wazazi msiwaudhi watoto wenu. Wakati Biblia hapo juu inasema watoto wamtii ama wawatii wazazi wao, pale chini pia inasema nanyi wazazi msiwaudhi watoto wenu. Mm-hmm. Asante sana. Naam, shukrani sana kwa muda wako na tutamatishia hapo. Mm-hmm. Kuna mengi sana ya kuzungumzia, lakini wakati mwingine tutakualika angalau tuzungumze, maanake watoto watakuwa nyumbani. Asante, kwa muda mrefu. Mm-hmm. Mtazamaji, huyo amekuwa ni mshauri ambaye anajulikana kama John Kavitha. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na ulezi wakati huu ambapo watoto wanaelekea nyumbani kwa likizo ya takriban wiki 7. Na basi kufikia hapo mie sina la ziada. Shukrani sana kwa wote ambao wametazama na vile vile wote waliofanikisha. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 ukiletewa naye Irene Muchuma Odim kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.